Governor wa Nakuru Susan Kihika. 2022 ni Susan Kihika. Wana wa Nakuru ni Susan Kihika. Chama ni gani? Ni UDA. Form ni gani? Hustler Nation. Mpango ni upi? Bottom up. Raisi 22 ni William Ruto. 2022 ni Susan Kihika. Wana wa Nakuru ni Susan Kihika. Chama ni gani? Ni UDA. Form ni gani? Hustler Nation. Mpango ni upi? Bottom up. Raisi 22 ni William Ruto. Time tunasema wote, Susan Kihika wote, Gavana wa Nakuru.